dakika ya 14 hiyo inaelekea 15. Mwambeleko anafinya vizuri anaingia uzuri sana Mwambeleko giza ndani kule nafasi ya Kagera. Oh yes! Ni MK14 Madi Kagere. Kichwa kizuri sana. Unaweza kusema sasa napiga simu. Hello! Hello! Akiwa amekata waya. Kwa voti ile ile laki sita. MK14 anamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Simba bao moja. Simba moja. Singida United sifuri. Ni mahala pale pale ambapo walipigwa 4G ndani ya VPL Vodacom Premier League. Hivi sasa dakika 15. Kazi nzuri sana. Super, super. Oh! Kazi nzuri sana ya Jamal Mwambeleko. Kona fupi ambayo alianza na Mwinyi Kazimoto Mwitula. Wakagongeana vizuri. Lakini Jamal Mwambeleko akaweza kuwa piga chenga walinzi wa timu ya Singida. Sisi ni soka burudani inaendelea.